только. Yeah. Crazy V. My fans wanna die, nichachiche kabisa. Wanna die, I'm resurrection of Isa. Na pop vichwa zao, narudisha kwa misa. Nafanya ama rapa, wajifiche kanisa. Cause kumedoka, kumedoka modo wangu. Kumedoka, hauna lines weto roka. Kumedoka, kumedoka modo wangu. Kumedoka, hauna lines weto roka. Si kumedoka ili wabidi wametoroka men. Toke na mbogi jeshi ndime megoroka men. Gang gang, hiyo yako ni ya majoka men. But after hii, wengi wa watatoroka men. Kumetoka ya favorite rapper na toroka haha. Kumetoka R.I.P. tumsipa toka jaja. Na maboy wali tuwacha wote R.I.P. Tupop champagne, washwali kwa ma VIP. Napenda noma kukidoka music choka. We unogopa noma kalidoko katutoka. Jirani yako huko katoka na shoka. Mungine kastuliwa hadi kameza mogoka. Waswa tafti yo partner in Junkie, the album Neti, all streaming sites Virusi Mbaya and the family Karakap. Bang! Kumetoka, kumetoka modo wangu. Kumetoka, hauna lines wetoroka. Kumetoka, kumetoka modo wangu. Kumetoka.